hivi? Yule mtu katoka Marekani. Ndio ametoa bongo juzi tu kushinda jana. Hebu basi tulia, eh? Tumeshakubaliana cha jambo lifanyike, alafu unavokea ungevo, mama akisikia unafeta kwaje? Kojani. I am not Mkojani. Naitwa David Mkofasha. Huyo mtu ambaye umemleta mimi namjua. Namjua vizuri vizuri namjua A to Z. Naongea Swahili ya shida kidogo, lakini hapana shida. Tutaeleweshana kidogo kidogo. Ana Umarekani, ana kitu chochote. Tumeshakubaliana cha jambo lifanyike, alafu unavokea ungevo, mama akisikia unafeta kwani? I need bando. Ugaigai.